na Kibaki akitengeneza chinja ua. Hii kikosi yenye imetolewa juzi. Hii kikosi yenye imetolewa juzi ilikuwa inasaidia. But mutaiona manufaa yake baadaye. Juao wakora sasa wanaona hakuna kitu ati o mtu ukipatikana unakosa utapelekwa. Mnakumbuka wakati wa Michuki? Michuki aliambia watu wa Mungiki, mahali mumeshika ni mahali pabaya. Na Michuki alimalizia watu huku Ngong Forest. Si ni ukweli? Na ndivyo hivyo nawaambia, hao watu wameanza kuiba. Nawaambia juu wanaona hakuna ile action wanaweza chukuliwa ile kama ni kwenda River Yala hawawezi. So wanachukulia inji kukua yao. Mimi naweza ambia Ruto aache huyo jamaa arudi kazi yake ambaye ni anaitwa nani? Huyu Meru huyu. Kinoti. Kinoti alikuwa anajua ya kuua ni mbaya. But watu wengine si wazuri. Unajua kitu iko na disadvantage na advantage. Kuua ni? Unaelewa? Tuko na disadvantage na disadvantage. So mimi kitu naona hata kama ya tuna wale walikuwa wanachukuliwa kwa njia mbaya. Lakini tuna wale walikuwa wabaya. So lazima Ruto aende akae chini aangalie katika security ya Kenya tunaweza fanya nini. Ndio wao watu wameanza kuibia watu. Mimi nimekuwa Komoroka hapa mchana tu. Vijana wamekuja tu wakaambia kila mtu chini saa moja. Hao watu wako na tumbo kubwa kubwa wote walilala chini. Hiyo ndio serikali ya Ruto na bado. Saa moja usiku ama jioni. Asubuhi leo saa moja. Unajua watu wa Komoroko si wa huku. Wa huku mtaanza kusema Lakini wa Komoroko wakati wanasema hivi wote wameingia kwa nyumba. Wanakoparate venyao. Vijana wamecollect masimu. So ile kitu nataka kusema, lazima kama mambo ya security, Ruto akae chini, aone venye nchi yetu itakuwa salama. Tuna vijana wameanza kusumbua kwa sababu wakina Kinoti hawako na wengine wale mnawajua. Wale walikuwa kijana unapewa warning. Wewe si mtu mzuri, chukua hii pesa enda ushago. Kesho ikipatikana tena huko huku, basi ni River Yala. Hiyo ndio sasa so itabidi wafanye some marekebisho. Ya Kinoti kama alikuwa mbaya, lakini angalia disadvantage na advantage. Saa hii watu wameona sasa hakuna action wanaweza chukuliwa. Na ndio maana wezi wameja. And then tena kwa hii wizi, bwana korogori iko juu bwana. Unga imeleta shida. Ruto, ukiona watu wanaiba vijana, hakuna pesa Kenya, hatuna kazi, watu hawana pesa. So solution, unaenda kwa nyumba, bibi anakuuliza unga, sinabidi mtu aibe sasa. So itabidi Ruto angalie hizo vitu. Kitu ya kwanza Ruto afanye, alituambia unga irudi chini. Mumesikia tarehe 14 mafuta inapanda. So sijui tutahamia wapi. Tuende Tanzania ama tuende wapi? Tarehe 14 mkuwe tayari unga kufika 300. So hii ni yale machache, lakini mambo ya security itabidi Ruto arudi vizuri. Tumeona vijana paka wa boda boda bwana. Wananyang'anya mtu mchana tu. Na bado. Itabidi Ruto akae chini. Juzi amekuwa Turukana, after 30 minutes Ruto ametoka. Watu wamekuja kuiba mang'ombe bado. Bado. Na already alikuwa amewaonya. Sasa atafanya nini? Itabidi akae chini na security ajue venye wa Kenya watalindwa. Order members. Hapo.